Eh, hey, asante sana. Mimi nataka niongee na ule Minister of Agriculture anaitwa Kiunjuri. Now you can see that there's a lot of floods in this country. Today, as of today, it's been reported more than 132 Kenyans have died. Wao ndio tu wanaojulikana. Wasiojulikana hatujui. Now the worst thing is no one is talking about where all that water is going to. If you look at the most affected area, we have Turkana, we have Garissa, we have Wajir and Ukambani. Remember, these are the areas where there is high droughts during the summertime. Na tunaambiwa sisi wa Kenya tuingie kwa mfuko wa Kenyans wa Kenyans. Wacha nikuambie minister. Wewe, instead of focusing na hii mahindi unatoa Congo ingie Kenya, I want you to focus na mambo ya ku harvest hii maji. How much does a dam cost? If you go to a neighboring country, Uganda. Uganda has more than 10 dams. The cost of a mega dam cannot cost you more than 500 million. Tuwacha kudanganya na makimwarere munapeana quote ya 20 billion per dam. We are not doing an electrical hydropower dam. We are doing a dam for cattle, waters for the cattle and livestock and also for farming. Juzi tuliona hapa Naivasha, Solai Farm, Patel's Farm. Mwindi mmoja, dam moja lipo bust. Wanasema the dam had an estimated capacity of 190 million liters. And it's estimated the guy has 8 more dams. So we're talking about Mwindi amejipanga, hako na 1.5 and above billion liters of water. Sisi kama serikali, Kiunjuri kiwa hapo na ama governor wanaolala, badala ya kuandika hata vijana mashinani kazi, wachimbe hata hizo damu na mikono, ndio tukue na garantia maji. Kazi yenu ni kupiga mdomo na kuongea upuzi. Wacha tuwaambie sisi hatutawabembeleza. Na msipofanya hii kazi, sisi tutawatoa kwa hiyo maofisi. And Mr. President, it's time you give directions to that minister. And not only the minister, even these governors from all these arid and semi-arid areas. We mandate them that in every constituency, wachimbe dam moja. We don't need an hydroelectric dam. Ni dam ya kuhakikisha mkulima mdogo atapanda mboga pale hatapata njaa. Mkulima mdogo akiwa na livestock yake, ng'ombe atapata maji hazitakufa na njaa. Tuache mambo ya kupoliticize hizi vitu, tujue ya kwamba our lives are at stake. We've reached a point in this country where knee-jerk reactionary tactics lazima ziishe. Mambo ya postmortem hatutaki tena. Ati mtu akufe ndio tujue nini ilimuua. Sasa maji hii yote kila siku tunaona kwa news kuna floods. Hii maji inaenda wapi? Minister, kama ungekuwa mtu na akili, ingekuwa mimi Steve Mbogo by now, I would have made sure in all these arid and semi-arid areas in this country, I would have at least minimum 6 or 7 dams. Na hizo dams si lazima ati muanze kuleta wale wa Italiano wachimbe. Tuko na vijana hapa watachimba hata na jembe msipotupea mashini. Yeah, we need, it's high time. We have the NYS, we have the youth in the society, and they are ready. If you go in some areas, hata hapa ukienda Buranga hapa kidogo, ukienda hapa kwa mama wa Iguru, kuna tudamu dogo dogo wamechimba, na wamechimba na mikono. So hata kule Turkana kuna vijana wanaweza, kule Garissa, kule Moyale, kule Mandera, kule Ukambani, kuna vijana wanaweza hiyo kazi. Kwa hivyo bwana minister Kiunjuri, hii mambo ya mahindi hii, mnatengeneza pesa, mnatoa Congo, mnaachia watu njaa hapa, ndio muimport, mpande 100,000 acres kule Congo, tumewashtuka. Na mkae rada.